Funga jeraha zake, akampandisha kwenye mnyama wake, akampeleka yule mwandishi akauliza Yesu, jirani yangu ni gani nani? Wakamnyang'anya, wakamwacha akiwa pale. Nani? Akapitia pale, akakuta mwenye kujeruhiwa. Ndio upendo wao kwa wengine. Maji katika mioyo yao. Wengine wananyonyoa hofu wa Yesu Kristo. Kwa sababu na bila Roho Mtakatifu hatuwezi kupata amani. Aliwapaka, alimpaka divai. Maana ni divai, akabariki akasema, "Chukueni hii kimunywe. Hii ni damu ya..." Kaka na dada wapendo, kuna neno kusanyiko ya kanisa la Kristo yale yanahitajika baada ya Tusiwe kama mlawi, tusiwe kama kuhani. Kuna neno katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 41 inaongea kuhusu nuru. Nyota ilipata kupotea. Ilipotea kwa sababu waliingia kwa Herode. Nyota ikapotea. Nyota ikaanza kwa inapaswa tunia kwamba kila moyo wetu aliyesaliwa apigwe makofi tafadhali.